Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anapanga kulihutubia taifa la Marekani mnamo siku ya kesho Jumanne. Hata hivyo, katika hotuba hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatajwa huenda yakawa sehemu ya hotuba yake. Masuala ya kisiasa ya ndani na nje yanatarajiwa kuwepo katika hotuba ya Trump, japo vitisho vyake kwa Iran vinaweza kuwa suala litakalogubika hotuba hiyo. Kwa sasa jambo kubwa ambalo linatazamwa kwa Marekani na kwa Rais Donald Trump ni juu ya namna anavyoonyesha vitisho vyake kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, mnamo wiki iliyopita alitoa siku 10 hadi 15 kwa Iran kuweza kuwa na majibu ambayo yataendana na matakwa yake, la sivyo ataweza kufanya shambulizi. Lakini pia wachambuzi wa mambo wanamuona Donald Trump mtu ambaye wakati wowote anaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakatoa athari kubwa kwa ulimwengu. Wachambuzi wanasema kwamba mazungumzo yake siku ya kesho, hususan katika masuala ya nje ya nchi, kwa kiasi kikubwa yataigusia zaidi Iran, licha ya kwamba baadhi ya wachambuzi wanasema yatagusia pia juu ya masuala ya uhusiano na mataifa mengine, hususan katika ushuru na masuala ya kibiashara. Lakini kuhusu suala la Iran, baadhi ya wachambuzi wanaona pengine anaweza akatoa tamko zito dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, pengine baada ya kufika kwa meli ya USS Gerald Ford katika eneo la Gibraltar kuelekea katika Mashariki ya Kati, basi anaweza akatoa neno zito ambalo litaweza kushangaza ulimwengu, hasa katika namna anavyotaka kuishambulia Iran. Rais Donald Trump anatarajiwa kutoa hotuba yake hiyo kesho Jumanne, ambayo huenda ikawa ni kipimo cha ujumbe unaotaka kufikishwa kwa chama chake cha Republican na kwa wapiga kura wa nchi hiyo kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula. Mwelekeo wa hotuba ya Trump ndio utakaoweza kuamua ikiwa chama hicho kitaungwa mkono kudhibiti bunge la baraza la Seneti nchini Marekani. Kura za maoni zinaonyesha majimbo mengi nchini humo yamepoteza imani na rais huyo wa Marekani, jinsi anavyoisimamia serikali katika mhula wake huu wa kwanza tangu aliporejea madarakani. Inadaiwa kwamba hali ya maisha nchini Marekani tangu aingie madarakani, uchumi unazidi kuyumba. Rais huyo wa Marekani anadaiwa kwamba ni kutokana pia na aina ya vikwazo, lakini pia ushuru anauweka kwa mataifa mengine, lakini namna ambavyo amekuwa akishindana na mahakama ya taifa hilo la Marekani. Mahakama imetupilia mbali baadhi ya maamuzi yake. Moja kati ya maamuzi ni suala la ushuru aliouweka kwa mataifa mengi ulimwenguni, jambo ambalo limetengeneza mazingira ya diplomasia mbaya ya Marekani na mataifa mengine. Kura za maoni zinaonyesha kwamba majimbo mengi nchini humo yamepoteza imani kwa Rais Donald Trump. Raia nchini humo wanaonekana kutokuvutiwa tena na Donald Trump kutokana na mizozo yake ambayo anaianzisha. Suala la Iran ni moja kati ya mambo ambayo wakati huu ulimwengu unamtazama Trump, na hata raia wake wanamtazama kwa jicho lingine, kwamba hali ya uchumi ni ngumu, lakini anataka kwenda kuanzisha vita ambavyo havitoweza kumpa faida yoyote. Kwa kiasi kikubwa hotuba ya Trump kwa taifa inatarajiwa kujikita kwenye masuala ya ndani ya Marekani, lakini vitisho vya kuishambulia Iran kutokana na mpango wake wa nyuklia ambavyo amekuwa akizidi kuvitoa huenda ni suala linaloweza kuigubika hotuba hiyo hapo kesho. Hata hivyo, kitendo cha yeye kutaka kuishambulia Iran ni mpango ambao wachambuzi wa mambo wanasema ikiwa atafanikiwa ni mpango ambao utamfanya aendelee kuogopwa na kujikita katika sera yake ya Make America Great Again, kwa maana kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Mtazamaji, tusubiri hotuba ya Rais Donald Trump siku ya kesho Jumanne, tuone ni nini ambacho atakiagiza, ni nini ambacho atakizungumza katika hotuba hiyo. Na nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.